Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni, katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Mwigizaji wa Machachari kama umbaya almaarufu Baha, alisema kwamba alianza familia akiwa na umri mdogo, sababu zikiwa alijipata ndani ya upweke baada ya kumpoteza mamake mzazi. Katika mahojiano na Hiram Kamuhunja, Baha alisema kwamba alihitaji kuwa katika familia na kusuluhisha hilo ni kwa kujipatia moja. Baha na mpenziwe Jojina Njenga wana mtoto mmoja kufikia sasa. Alisema, "I am not yet married, harusi mtaiona, but I decided to settle down early. I'm with my girlfriend, we have a beautiful bouncing baby." Baha alimpoteza mamake Beth Nyambura maarufu wa Nade mwaka 2013 baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Wakati huo alikuwa katika kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Nairobi School. Alisema kwamba, "Haya ni maoni yangu na siwaambii watu waoe ama kuolewa mapema. Nilitengeneza jina langu mapema, nimekuwa na nikijiangalia kwa undani, nilitaka kufanya vitu vizuri na pia kubadilika. Kwa hiyo nikiangalia nikaona mamangu aliacha nafasi kubwa sana katika roho yangu." Alisema kwamba kifo cha mamake kilikuwa pigo kubwa sana kwake, hivyo basi kumpa msukumo wa kufanya uamuzi huo. Alimpa msukumo wa kuingia katika sanaa baada ya kutambua talanta yake. Alisema, "Alinifunza kuzunguka na kutafuta. Nilimtazamia kwa kuangalia alivyokuwa akiigiza." Kwa kuongeza maarifa yake ya sanaa, Baha alijifunza sanaa ya uigizaji mtandaoni na kuzindua channel yake ya YouTube. Akikuwa alitaka kuwa mwanasayansi, wakili na mwanahabari, kwani aliona umuhimu mkubwa kwa kazi hizo. "It looked cool, but then when I got into high school, I got reality. Initially, I wanted to be a lawyer. I did well in the relevant subjects. Humanity and languages, nilikuwa top." Lakini penzi lake kwa sanaa lilikuwa kubwa zaidi, hivyo basi akaamua kuzama ndani ya sanaa. Alipata umaarufu kwenye kipindi maarufu Machachari mwaka 2010, ambapo kipindi cha kwanza kilipeperushwa hewani. Ni hayo tu kwa sasa. Usisahau kusubscribe, tafadhali bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.